Naumia. Na unapata mtu akiumia mwenye alimleta hashughuliki na yeye. Ndio unapata sasa kesi nyingi zinakuja, yule mwajiri wa Saudia anapata nguvu ya kufanya nini? Ya kutesa huyu mpaka dakika ya mwisho unaona mtu ameangamia. Okay, I wanted also to understand because wewe ni mtu ambaye umekuwa maeneo za Qatar, umekuwa ukiinteract na hizi vitu kama za Saudia. I wanted to know more of this. Kumekuwa na mambo na watu wanasema kwamba there is mambo na body and of course, to my amazing people, my name is Zed Godhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. Today, niko maeneo za Jomo Kenyatta International Airport and I have this an amazing sister of mine. Sijui ni mwite mom, sijui ni mwite nani, but I think she's doing an amazing job. Na leo hii, amepata kufika maeneo za Kenya kutoka all the way from Qatar. Aha, mambo lakini? Poa sana. Yuri T, ama mamake, how are you feeling? Niko poa. Kwa siku mingi sana and today, tumekupata, yani you are in Kenya. Yes. How is the feeling? I'm okay, kabisa. The experience ya Qatar kuanza football juzi tulikuwa na pia ulikuwa mambo ya football ni poa, Qatar ni kuzuri, haina mambo mingi, iko poa kabisa. Kuchapa tu kazi. Yeah. Ningependa kusumbua kidogo sometimes eh. Nimeona kwamba most of the time pale ulikuwa ukienda live pale kwenye TikTok yako ulikuwa unasema wasichana wakiwa na shida wanakuelezea mamake mimi niko na shida fulani, lakini leo hii tunapata kwamba umerudi maeneo za Kenya. Will it be possible that still utakuwa unasaidia wale wasichana ama vipi? Utakuwa nawasaidia. Hata saizi bado ninawasaidia. Hata kuna wengine naongoja saizi wafike na wengine watafika kesho. Nitaendelea tu kuwasaidia, sitakosa kuwasaidia. Yeah. Okay, in your line of duty of, you know, helping these ladies, zile challenges kubwa ambazo umekuwa ukikumbana nazo ni kama gani? Challenges kubwa ni zenye mtu anapata nazo, tuseme ni kupigwa vita na maagent, zingine kupigwa vita na watu, hivyo tu, lakini mtu tu anapambana kwa sababu bado ni Mkenya mwenzako, lazima umsaidie. Yeah. So the worst experience that you will never forget in your life ni kama gani? Hiyo ni ngumu. Sijui nitakwambia ni gani. Yeah. Kuna enye siezi sahau ni kama kuna demo alikuwa mahali amefungiwa. Huyo ndio tu naweza sema sitawahi sahau venye tulimtoa kwa sababu alikuwa mahali pabaya zaidi sana. Okay, most of the people wakiona kwamba unasaidia sana, wanasemaga ni kwamba ni jukumu lako ama it's your ni kazi yako ya kusaidia watu, and most of these people wanasema kwamba ni kama unalipwa. Tungependa kujua also you clarify from the other side. Huwa unalipwa kufanya hizi kazi ambazo unakuwa ukifanya? Hakuna mtu ananilipa. Hakuna mtu anatulipa na hakuna mtu anachukua pesa za mtu. Hata sometimes sisi ndio tunaenda hasara kwa sababu unajipata pia wewe ndio unarudi kwa mfuko. Ukipata mtu akona shida maybe amepewa 2 days, 3 days kukuja Kenya, inabidi urudi kwa mfuko unamlipia ticket. Yeah. Juzi I think 2 days hapo nyuma kuna wasichana wawili walikuwa wametoka maeneo ya Saudia and walipofika maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport, the only thing ni kwamba walikuwa kilia wakisema kwamba mamake asanti, mamake huko haini sahau, hata ikuwa ni sangapi huko haini sahau. I wanted to know exactly ilikuwaje hao wasichana wakafika maeneo ya Kenya. Hao wasichana walikuwa wamefungiwa, walienda Saudi wakapata shida, after kupata shida wakarudi kwa ofisi. Waliporudi kwa ofisi wakawa wako na shida mingi sana kwa ofisi, mara wananyimwa chakula, mara wanafanya nini. Sasa ikawa nafuatilia kesi yao sana. Kufuatilia kesi yao ikabidi nipeane kwa embassy ya Saudi, iko na wasaidiki. Ikabidi sasa nitafute mpaka sasa mwenye agent wao kabisa wa Saudi. Sasa ndio tulisaidiana naye mpaka dakika ya mwisho, lakini walikaa kwa ofisi 7 months. Na mara ya kwanza walikuwa wamelipa ticket, ikawa tiketi zao zimefail. Hawakulipia hizo ticket. Sasa wakaniambia nirudi nilipe ticket nyingine. Sasa ndio nikabidi tuwalipie ticket, niwalipie ticket. Na tulisaidiana na mama moja kutoka US. Na ndio wakafika sasa juzi, ndio jana. Siku hiyo juzi ya. I think mmoja wao ndio alifika juzi Mombasa eh. Yeah. Naona bado Eh, kuna mwenye tulimpeleka mpaka Mombasa jana. Hata kama siku kwa online lakini alienda Mombasa. Huyo mwingine alikuwa wa Murang'a. Yeah.
Oh, tumeona pia cases za mambo na you know receiving casket hapa, even though you guys are trying your level best to also assist, but tumeona kwamba kumekuwa na uongezeko wa caskets, yani we are receiving a lot of caskets from Saudi Arabia, mostly in Saudi Arabia. What is your urge ama what do you think about this? Sasa hii kitu inatakana tukae chini na ama unajua watu wanapata shida kule Saudi ni venye serikali haijaingilia kati. Sasa serikali inatakana ingie na watu wenye wamekaa Saudi waeleze kisa na maana ni nini yenye inaleta hizi shida zote. Saizi Saudi si kuzuri, by the way, ni kubaya. Ni kubaya sana kwa sababu wasichana wengi wanaumia. Wasichana wengi wanaumia. Na unapata mtu akiumia mwenye alimleta hashughuliki na yeye. Ndio unapata sasa cases nyingi zinakuja, yule mwajiri wa Saudia anapata nguvu ya kufanya nini? Ya kutesa huyu mpaka dakika ya mwisho unaona mtu ameangamia. Okay, I wanted also to understand because wewe ni mtu ambaye umekuwa maeneo za Qatar, umekuwa ukiinteract na hizi vitu kama za Saudia. I wanted to know more of these. Kumekuwa na mambo na watu wanasema kwamba there is mambo na body and selling of body organs. Wewe kama wewe umesikia hii story ama do you have anything to say about it? Sasa hiyo lazima serikali iingilie. Kuna hizo issue lakini asiezi ongelea sana kwa social media kwa sababu sina evidence ya kutosha. Yeah. Sasa, you have heard of some. Yeah. Lakini serikali lazima tukutane na serikali tuonge alafu ndio tujue mambo itakuwa aje. Yeah. If today tuseme kwamba umepata chance ya kukaa kwenye ile like it's called the congregation of these people ambao wamekuwa concerned sana na mambo na diaspora, what message or what advice can you advise these team? Nitawajua venye nitazawaambia. Yeah. Hiyo masaa nikiwa hapo nitakuwa na story full story ya kuambia. Yeah. Kuna wale familia ambayo wanakuwatch saizi na pia wao wangetaka like they are willing, kuna wamepata shida kidogo kidogo, wako mara msichana amekuwa mawapi and wako wapi, what message do you have for these families ambao wako desperate after kupoteza ama ku, you know, watoto wao bado wamekuwa mamilioni. Okay, kitu wenye watafanya ni washikane na watu wenye wako hapa, wakuje waeleze watoto wao wako wapi. Juu kila mtu unapata, labda kuna mtu alisema ako Saudia, labda ako Qatar, labda kuna mwenye alisema ako Qatar, ako Saudia, kuna mwenye anasema ako Saudia, ako Lebanon, ajue hakika mtoto wake alienda wapi. Alafu kisa na maana yenye inakuwa, yani mambo mengi yenye huwa inafanyika, wasichana inakuwa unapata patapotea zinakuwa nyingi, ni kutokusema ukweli umetoka umeenda wapi. Alafu kitu nyingine ni wasichana wakitoka hapa wengi wao wanaficha wazazi wao. Mtu anaficha mzazi, hasemi ameenda wapi. Sasa kama kuna mtu wako hapa na anataka kusafiri, aanze tu mapatano mzuri na mzazi kutoka nyumbani. Ndio akitoka, kama labda tusemi atapata shida, in case anaweza pata shida, mzazi atakuwa na kuruya kujua nitaanzia wapi. Okay, lastly tukimalizia tu, tumeona kwamba we have like kuna ile tuseme kwamba kuna hii mambo na serikali wanasema kwamba Dr. Alfred Mutua alipofika maeneo za Saudia, like there is nothing that was implemented. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu hiyo story? Mimi naweza sema hivi. Enyewe kama ni kusaidia angefanya, mimi naweza sema hivi, kama angetaka kusaidia vizuri alifika, yes, lakini angeingia ndani ashike wale wa Kenya, hajue shida wa Kenya iko wapi, aende mali kama deportation, ajue wasichana wenye wako deportation wameshikwa kwa nini, aende mali kama hospitali wenye wamelala hospitali, ajue mtu mwenye amegonjeka amejongojeka vipi, amefikishiwa wapi, na angeenda hata atoe watu kama 20 deportation na wenye wako na watoto na wenye wamegonjeka, asafiri na wao, ingekuwa chanzo njuzi kwetu. Kwa sababu wasichana wengi alienda tu, lakini hatujaona mabadiliko bado. Iko tu vile vile. Bado wasichana wanaumia. Na sasa ndio wanazidi kuumia hata kushinda mbeleni. Tumeona pia au Makemboi, watu wanaambia wanasemekana ni Makemboi, wamekuwa wakisukumana kidogo, mara sijui wapi wanapatikana kwenye shida kidogo. Wewe maoni yako kwa wale Makemboi ni gani? Mimi maoni yangu ya pale Makemboi, unajua kukua Kemboi si kutaka kwako. Kukua Kemboi ni kusema tumeenda kazi, na venye umeenda kazi hiyo ni njia wenyewe. Umepata shida katika nyumba, umejaribu kupigia nje amekushinda, hakuchukulii simu, hauna pesa ya kurudi nyumbani, na kule hakuna bodaboda ama daladala utapanda, inabidi akimbie. Na sasa akikimbia naye anapata labda kuna wengine si wazuri, lakini mimi naweza sema wanaweza kuwa wazuri, ni kila mtu hajue ni nini ilimpeleka Saudi.
juu wewe ni mtu mzima, si wewe unajua nini ilikupeleka Saudi. Mtu akikuingiza kwa mambo mabaya, si wewe unaona uchange. Sasa wao juu ni watu wazima, lazima wasikizane. Si wote wabaya, lakini kuna wao inabidi wabadilishe. Kwa sababu kuna wanawake wengine wana host watu, lakini wanapata yeye ana host mtu na tabia zake si nzuri. Nanielewa, amechukua huyo msichana kwa nia nyingine. Okay, tukimalizia tu kabisa. advice yako ni gani? Kuna wale wasichana ambao wamekaa almost 10 years, 20 years, wanatamani sana kurudi nyumbani lakini hao ni makemboi. What advice ama una, which procedure do you think they can use warudi maeneo za nyumbani? Kuna wenye wamekaa 10 years. Msichana mwenye amekaa 10 years juu wote ni marafiki zangu, wako na experience ya kutosha kurudi nyumbani. Hao wezi wafundisha, wanao. Wanajua venye watarudi nyumbani. Yeah. Guys, it was amazing having Purity hapa maeneo za nyumbani, mamake mwenyewe amefika. And I think the last thing uko nayo kwa wale watu ambao pia they are now preparing kurudi maeneo za Kenya. Mimi naweza sema hivi, mtu mwenye anataka kurudi Kenya, ni kuzuri nyumbani ni nyumbani. Hatuwezi sema tutakaa Gulf miaka yote, sema turudi nyumbani. Kitu yenye naweza ambia watu wenye wako Gulf wote, mtu hajue ni nini alienda kufanya Gulf. Kwa sababu tusikae tu ati tumeenda kutafuta na hakuna kitu tunafanya nyumbani. Sasa lazima tutafuta tukuja tujenge nyumbani. Na pia watoto wetu wanatuhitaji sana, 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 sana. Sasa tutafute tukijua, tusave tukuja tujenge nyumbani. Yeah. Okay, so guys, it was amazing having Purity here. Mamake mwenyewe amefika maeneo za Kenya and I know everybody is happy about this. And guys, stay connected kama kawa. Always amazing. Journalist.